anakuja vipi. Kwa hiyo anampiga jinsi anavyokuja na jinsi anavyopiga. Haya. Kuna ngumi umezizungumza mara kadhaa hapa kaka Nyembela. Alikuwa anapiga ambakati left hook combination. Yeah. Naamini zina nguvu. Kwa hiyo kama atazitumia akikaa kwenye target mu Argentina. Unaona nimesema safi. Kimbaka mwanangu ni mbovu. Alikuwa anakitafuta, alisema prime class mapema kwamba aende sehemu gani. Lakini mzee baada ameinuka. Kanyosha anaendelea. Anaendelea. Body punch nzuri. Safi. Kina anatafuta ule pande lakini awe makini nao sana. Anatafuta ule pande na yeye ameona kwamba nini kinatafuta upande huu. Na yeye anaangalia hivi. Sikia makelele ya Watanzania. Pija nikupige, nipe nikupe. Gladiators, gladiators. Alirudi ngumi kwamba tumetrain. Haya tuonyeshane. Nipe nikupe, mimi naleta na wewe leta. Mimi nipe na bila mbona. Nipe kwenda chini. Jose anakwenda chini. Jose amekwenda chini kwa mara nyingine. Sio kwenye tumbo. This time. Kwenye eneo lile la pambo lakini baada ya hapo alibadilisha kupiga combination alika kuna 10 ambayo imeenda kumpiga kwenye sura angalia hiyo ikampeleka pembeni akarudi tena akapeleka pale pale kwenye sura kwa hiyo sio tu